sisi wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala alipotuumba alituumba na wasailu at-ta'allum, kwa lugha ya kigeni ya Kiingereza wanasema faculties of knowledge. Hivi ni vifaa vya elimu, vimetajwa katika aya nyingi za Qur'an. Alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafatain wa hadainahu an-najdai. Hivi ni vifaa vya elimu. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalih faj'alnahu madha samian basira. Vifaa vya elimu katuumbia navyo Allah subhanahu wa ta'ala, wakati tumeumbwa akatuumbia na hivi vifaa. Malengo ya vifaa hivi ni malengo makubwa mno. Ili mwanadamu atumie vifaa hivi, ajifundishe, ajue haki iko wapi. Ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ataipata vipi? Akakupa macho, akakupa akili, akakupa fahamu, akakupa moyo, akakupa masikilizi, masikio ya kusikilia na ya kufuata, na akakupa yote ambayo yatakuwezesha kujua haki ni ipi na batili ni ipi. Sawa iko wapi na kosa liko wapi? Sasa hutokea katika maisha haya ya ulimwengu baadhi ya wanadamu ambao hivi vifaa vya taalumi yu'attilunaha, wanavisimamisha, vinakuwa havifanyi kazi. Vipo lakini kama ambaye havipo. Vipo kabisa lakini vipo kama viungo, havipo kama wasail litaalum. Kimwangalia masikio anayo, anasikia, lakini hakuna kitu kinapenya katika masikio yale. Akili anayo, lakini haifanyi kazi ya kupambanua aina alhaq wa aina albatil. Macho anayo ya kuona, dalili ndio hii, lakini macho yale inakuwa kama ambaye hayaoni, ifanyi kazi. Sasa anayechagua vifaa hivi visimame, visifanye kazi, ni mwanadamu mwenyewe, sio Allah subhanahu. Allah amekuumbia navyo, alikuumba akakupa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Aliwatoeni katika uzao wa mama yenu mkiwa hamna kitu mnajua, lakini aliwapeni hivi vifaa. Aliwapeni macho, aliwapeni masikio, aliwapeni moyo na kifua na akili ya kuweza kuelewa na kutambua haki ni ipi. Lakini mwanadamu bado anachagua kufanya vifaa hivi viwe vimesimama. Yeye ndiye anavivisimamisha, vinakuwa havifanyi kazi, vipo tu. Sasa hali ikiwa ndio hiyo, hii ni sababu kubwa sana inayopelekea mwanadamu kuingia katika ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul A'raf aya 179, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أولئك ماذا هم الغافلون. الله سبحانه atuambia katika aya hii nzito, wala qad dharana li jahannama, hakika tumekwisha kuiumbia moto wa jahannama,
kathiran min aljinn wal ins, wanadamu na majini wengi sana watakwenda kuingia motoni, wengi watakwenda kutiwa katika moto wa jahannam. Lahum qulubun, hao watakao kwenda kutiwa motoni miongoni mwa majini na wanadamu, wana vifua, wana mioyo, hiyo ni akili na moyo na kifua, lakini la yafqahuna biha, moyo ambao haukuweza moyo ule kuwa ni sababu ya kusoma na kujua na kupata fahamu, hawakuweza kufahamu lolote kwa ule moyo na akili waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akili ipo, si ndio? Pale baadhi ya watu wanasafiri, wanafunga safari, wanakwenda katika paka miji fulani iliyo mbali kabisa kwenda kutafuta matibabu. Kuna magonjwa mengine ambayo hata mwanadamu mwingine labda haamini kwamba unaweza kutibika hapa nchini, ngoja nifunge safari. Anafunga safari, anaelekea huko anakokwenda, anaamini kwamba kule kuna wajuzi, watu walio na fahamu nzuri kubwa zaidi juu ya maradhi fulani na magonjwa fulani, wao ndio wanaweza kuyatibu. Wafahamu iko kubwa sana, lakini yule ambaye uliyemwendea akutibu na yale maradhi, kabla hajafika kwako alipita mbele ya sanamu au alikuwa mbele ya ng'ombe akimwabudu, na akitoka hapo anarudi kwa ng'ombe au sanamu ndovu, anamwangukia na mwabudu. Akija kwako anakupa tiba ya hali ya juu kabisa, ni profesa katika tiba fulani, ni scientist katika maradhi fulani, ni mtaalam mkubwa mno katika maradhi fulani. Hii akili aliyokuwa nayo huyu hivi hakuweza kutambua kwamba hili ni sanamu, vipi naliabudu? Naam, hakuweza kutambua. Hiyo akili aliyonayo ni ile akili ambayo imetajwa katika suratu Rum aya 6-7, ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya, bas peke yake, wa hum anil akhirati hum ghafilun. Hakuna elimu ya akhira, hakuna elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha qalbun, hadha fuadun mu'attal, huu ni moyo ambao umesitishwa, haufanyi kazi. Hata kama wewe unaona kwamba ni moyo, ni akili kubwa mno, naam ni akili kubwa mno, lakini katika kipimo cha mwanadamu, sio kipimo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huyu hana akili, huyu hajakuwa na akili, ingawa wewe unamwona ni mtaalamu mkubwa sana, amekufanyia upasuaji mkubwa mno, upasuaji wa masaa kadhaa, 11, 12, amekupasua, akafanya mambo yake mle ndani, akatoa hii, akaweka hii, akaweka toa hii, akatoka pale ukamsifu kabisa, huyu jamaa bwana, acha bwana. Ni kipimo cha mwanadamu. Katika kipimo cha Allah subhanahu wa ta'ala, hadha rajulun la aqla lahu fuaduhu wa qalbuhu mu'attal, lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hayaoni, walahum adhanun, na wana masikio, la yasma'una biha, ambayo hawezi kusikia kwa masikio hayo, haki yoyote haiwezi kupita. Sasa watu sampuli hii, Allah subhana jalla jalalu atuambia ulaika kal an'am, hawa ni kama wanyama. Hawa wanyama tunaowafuga wanaitwa an'am, buzi, ng'ombe, kondoo, ndio kama hawa. Kwa hivyo katika kipimo cha Allah subhana, hawa na kondoo hawana tofauti na mbuzi, akili zao na macho yao na masikizi yao. Liannaha mu'attala, sababu vifaa hivyo yule mnyama, kondoo, mbuzi, ng'ombe anavyo, kadhalika macho mwanadamu anayo na ng'ombe anayo, masikio mwanadamu anayo na mbuzi anayo, na ngamia anayo na ng'ombe kadhalika, na kadhalika moyo. Sasa ma huwa alfarq baina hadha wa hadha, tofauti iko wapi baina ya hawa na hawa?
tofauti iko katika ta'til na katika i'mal. Mwanadamu akifanyia kazi wasailu ta'allum idha a'malaha, akifanyia kazi ametoka katika duara la kuwa miongoni mwa an'am, akiwa amesita katika vifaa hivi kwamba vifanye kazi, anarudi na yeye anakuwa ni mfano wa an'am. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza aya hii kwa kutuambia bal hum adallu, bali hawa wamepotea zaidi. Hawa wamepotea zaidi kwa nini? Kwa sababu vile vifaa vya wasailu taalumi kwa mwanadamu ameumbiwa kwa malengo maalum, malengo mahsus. Vile vilivyomo kwa mnyama havikuumbiwa malengo maalum. Macho ya ng'ombe na masikio yake yameumbiwa kwa malengo ambayo ni ya kinyama peke yake. Yale macho ni ya kutafuta riziki yake, manyasi yako wapi, chakula kiko wapi, maji yako wapi, na njia ya kwenda kwenye banda lake la kulala na kurudi peke yake. Macho ya mwanadamu hayakuumbiwa malengo hayo peke yake. Yameumbiwa malengo makubwa mno. Malengo ya kutazama ayat, ya kutazama adilla, ya kutazama hujja na burhan na sultan, ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala manhu, na kumjua mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuijua dini ya Uislamu. Ndio maana Allah azza wa jalla anatuambia bal hum adall, bali hao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, hao ndio watu walioingia katika ghafla, hao ndio walioghafilika.